William Ruto anapenda wajaluo. William Ruto anapenda hii Kenya. William Ruto ni mtu akienda kulala anafikiria kuhusu Kenya, akiamka anafikiria kuhusu Kenya. Na Kenya uwe nasumbua William Ruto sana sana ni venye aneza badilisha hii nchi, yenye kizazi yenye nakuja ikikuja kiangalia vitu zimefanyika zitakuja kusema enyewe kuna wakati tulikuanga na kiongozi mzuri sana na alikuwa anaitwa William Samoei Ruto. William Ruto in the year 2007 alishikilia Raila Molo Odinga. Ile siasa walifanya hii nchi ilikuwa electric na ilikuwa very powerful. Raila alishinda President Mwai Kibaki na karibu 2 million votes. Sasa Mwai Kibaki akakuwa na stress, akuwa atanajua venye anaweza retain power for the second term in office. Ilibidi Kibaki ametumia state machinery vibaya na wakaosha Raila kwa kura uchaguzi yenye Raila Odinga alikuwa ameshinda. Ukweli ni tuambiane na tuwe watu wengine wenye tunapenda tu saa zingine kwa acknowledge mahali vitu zilifanyika 2007. Ukweli ya Mungu, jua hata Mungu Baba na Angel Gabriel na Yesu wanajua 2007 Raila Odinga alishinda Mwai Kibaki. Na Mwai Kibaki alikatalia uongozi. Watu walikufa hii Kenya, moto iliwaka. Watu walichinjana, watu walikatakatana. Makanisa zikachomwa, mali zikaharibiwa. Wacha niachie hapo. Ni experience ingine. Mpaka leo hii watu naomba Mungu tusiwahi jipata mahali kama hapo. After hiyo 2007 Kofi Annan kaleta amani, tukakuwa na Grand Coalition Government. Sasa kwa hii Grand Coalition Government, Raila akakuwa Prime Minister, William Ruto akakuwa Minister, Kibaki akabaki kukuwa President. Would you believe kuna tu stories zilifanyika, mauongo zikatengenezwa pale. William Ruto akiwa na kunywa chai akaona kwa TV amefukuzwa job na amefukuzwa na Raila Odinga. Sasa William Ruto anauliza Raila, mjamaa after tumepigana tukashinda hii kitu, mjamaa after nimefanya anything a diehard, a loyalist, a disciple can do to his master, unanivuta job mjamaa? So katika hiyo harakati na frustration na nini Kibaki akaangalia, akasikiza ground venye mnaonanga rigijia na sikiza ground, akasema hapana. Akatumana ibu muende mnitie huyo kijana. Kibaki alikaa chini na William Ruto na akauliza William Ruto, ulipiga watu wangu, ulichoma watu wetu, watu wako wakaharibu mali zetu, Wakikuyu wameteseka sana ukitetea huyu jamaa. Sasa huyu jamaa mwenye alifanya ukatuonyesha hiyo true colors amekuchuja. Mimi nikikubaliana na wewe utaenda wapi? Hiyo kitu ili hit William Ruto. Na Kibaki akamwambia I hope umelearn lessons zako, na akamtoa kwa Ministry of Agriculture akampeleka kwa Ministry of Higher Education. Kusema kweli sisi wajaluo, na mimi kwa niaba ya wajaluo, naomba President William Ruto msamaha. Hiyo wakati 2007, ingawa hata sikuwa najua naweza fika days ndakuwa mvuta kama leo hii, Kenya Raila alikufanyanga si poa, na kwa niaba yake mimi kama mjaluo na kuomba msamaha rais. Sasa ndio tukakuja 2013. Kibaki akaangalia mbele na akajua hii kitu ni kupanga. Kibaki aliambia Uhuru Kenyatta we shikana na nani? Na William Ruto. Long story short, ushindi kakuwa yao. Raila kaleta taharuki, kukakuwa na maneno mingi, wajaka wengi walikufa. The same thing ikakuja ka happen back in 2017. Hadi kafika mahali Uhuru amechoka. Haizi enda job. Ye kwa news both local na internationally, anaona tu venye Kenya kuna anarchy, kuna chaos na kuna violence, watu wanauawa, polisi nini nini, ndio hiyo kakuja kwa kuwa na handshake. 2022 tena tu Raila baada akasema ah yeye itoshi. Makiu 2013 Raila alikuwa na option ya kuendos Mudavadi. Mudavadi angeshinda. 2017 Raila alikuwa na option ya kuendos Kalonzo. Kalonzo angeshinda. 2022 alikuwa na option ya kuendos Mudavadi. But jamaa na ile kujipenda. Sawa. 2022 tukaamua tutaonyesha Uhuru Kenyatta wa Kenya ndio wana decide. Si ati watupange, juu sisi tulikataa tupangwingwi, na ndio hiyo tukafanya William Ruto akakuja akakuwa nini? Akakuja akakuwa rais. Kusema ukweli, hakuna jamii ilikuwa inachukia hii serikali yetu. Hakuna jamii ilitusi UDA. Hakuna jamii ilipiga William Ruto na mawe. Hakuna jamii yenye ilifanyia William Ruto madharau kama jamii ya wajaluo katika siasa ya 2022. Tuseme tu ukweli, ndio next time
tusirudie the same mistakes zenye tulifanya hapo in the past. In fact, wale wajaluo wenye walikuwa wameshikilia William Ruto, wale wajaluo wenye walikuwa na support William Ruto, wengine wetu hata ushagua tu kwa tunaenda, wengine wetu hata tungeenda kwa bazi yenye wajaluo wetu wanakunywa juu tulikuwa tumekuwa branded majina mbaya mbaya. Venye kina Jalango na kina Tomo Jenda na other elected leaders walijaribu tu kuonyesha President William Ruto a signature of goodwill and a sign of cooperation, baba aliwapiga wakatusi, mpaka wengine waliandikiwa mabarua wamefukuzwa ODM kwa sababu ya kushirikiana na William Ruto. Tuachane na hiyo. Maandamano ikakuja, anti-government maandamano. Oh, ndo hiyo nini. Kama si Rigathi Gachagua kukaa ngumu, CBD ingechafuka kabisa. Truth be told, hakuna jamii kwa hii nchi iliumiza serikali ya Uhuru Kenyatta, sana sana serikali ya William Ruto, kama jamii yetu ya wajaluo. Leo hii huyu jamaa mwenye tulipiga, jamaa mwenye tulitusi, jamaa mwenye tuliita majina mabaya, jamaa mwenye tulifanyia madharau, jamaa mwenye alitushikilia 207 na baada hata tumshukuru, tukakuja na matusi na kejeli, akavunja serikali yake, akatupa maministers wote nyumbani, akaacha watu walisimama na chama, akaenda pale Ugunja constituency akachukua pia Wandai, akaenda pale Homa Bay Suba akachukua John Mbadi, akaenda pale Coast akachukua Joho. Mimi naweza salimiana na William Ruto? Mimi mkiona naweza nakaa mtu akufanya kazi na William Ruto? Akaenda pale Western akachukua kichwa kubwa mdomo kubwa jamaa wetu Oparanya, brother ya Kuku Danger King Solomon, akawafanya mawaziri. Akaenda akachukua Raila Molo Odinga akamwambia mahali unaona naenda mbaya kama rais nirekebishe, mahali unaona nafanya makosa wewe sasa ni advisor, na hii serikali si yangu kama William Ruto, ni yetu kama wa Kenya, na wewe Raila mimi na kutambua wewe kama kiongozi, nisaidie nirekebishe for the sake of our people. Na Raila akakubali, na sasa hata mkiangalia kuna amani. Ndugu zangu wa Jaluo, message yangu leo ni moja. William Ruto amechukua mpaka watu wanajua hawakumpigia kura, amewapatia position kubwa kubwa, mpaka sasa hivi wajaluo mnaweza chest stamp useme finance ni yenu, mwezi katiwa stima jopio Wandai ndio yako pale kwa energy. No, it's I'm happy and I celebrate. Sasa Ugunja constituency kuna by election inakuja, Ugunja constituency kuna uchaguzi inakuja, simameni na chama ya UDA. William Ruto amewa reward award yenye amuku kwa mnastahili, amewa gift yenye angepeleka anywhere in Kenya, ameipeleka Luo Nyanza. UDA party, Siaya branch, Siaya office, Ugunja office, Sidindi ward, na hizo wards zote nne ziko Ugunja constituency. We owe President William Ruto. We owe UDA party. Raila Odinga sikuje ground ati ni ODM stronghold. Jupale mbele, UDA stronghold imepatia Raila Odinga very powerful seats. Kwa hivyo hiki nyanganyiro yenye kwa hapa chini, Raila akae kando, ODM ikae kando, at least kama jamii tusimame na tuseme William Ruto ametupatia cabinet secretaries wawili. Sisi tumpatie tu mbunge mmoja, one member of parliament kutoka Ugunja constituencies. Sasa by election inakuja, tumengojea tarehe ya IEBC. Siaya county, musikwe watu wenye tutaangaliwa na isemekane asanti ya punda ni mate William Ruto timonwagi maber.